niliona, mtumishi wa Mungu niliona. Kanisa liko mbali. Liko mbali sana. Liko mbali mno. Kwa sababu hapa juzi hapa nilipomuona yule mwanamke. Mungu aliponionyesha kuhusu habari ya huyu mwanamke. Nafikiri wengi wametaharuki sana. Imeleta taharuki. Limeleta shida kwa watu. Ukiangalia kwa kupitia komenti za watu. Utaona mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, unapaswa utafasiri vizuri. Huu ujumbe unamhusu Rais Samia. Mwingine anasema huu ujumbe unaihusu serikali yetu hii tulionayo. Mtumishi wa Mungu, angalia usije angalia ukapoteza maana. Usije ukapoteza maana. Kwa sababu ujumbe wako unaonekana moja kwa moja unamlenga mama. Unamlenga mama. Kwa sababu watu wanachokiangalia ni vile ulivyoona ule utisho wa mamlaka. Yule mtu kwamba ana utisho wa mamlaka. Unaona sasa namwendeaje huyu mtu? Ana utisho wa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Leo tena ni siku nyingine Mungu ameifanya, nasi tunaifurahia, na ni wakati mwingine ambao pia leo tutakuwa na mazungumzo kidogo kuhusiana na mambo ambayo Mungu ameyafunua na ameyaleta. Na niko na mtumishi wa Mungu hapa Selemani, kama unavyoweza kumuona. Tumekuwepo pamoja naye tangu siku ile wakati tulipo rekodi ule ujumbe wa kwanza kaurusha, lakini baadaye pia akawa ametoka akaenda kwa mtumishi mwingine. Mlimuona kwenye ile clip fupi ambayo ilikuwa dakika 11, namna alivyokuwa anatoa ushuhuda, lakini ni kama alikuwa anarudia kutokea kwenye ule ujumbe wa kwanza. Sasa yako mambo ambayo baada ya ule ujumbe tuliona komenti za watu wengi. Kuna wengine wakiwa wanajaribu kuonyesha tofauti ya ujumbe ulivyo, kwamba mtumishi wa Mungu amekosea na ujumbe huu unamhusu moja kwa moja Rais Samia. Lakini sisi au mtumishi wa Mungu sivyo alivyoitiwa. Hajaitiwa kwa ajili ya kuombea taifa na vitu kama hivyo. Yako mambo ambayo Mungu amekuwa akimsemesha. Hata ukiangalia kipindi cha mwanzoni kabisa hapo tuliona namna ambavyo Mungu alimuonesha kanisa lilivyo chini ya bahari. Chini sana. Wakati akiwa na watumishi wengi wa Mungu akiwa analitafuta kanisa, alikuja kuona kanisa liko chini kabisa ya vilindi. Sasa ni mambo ambayo lazima unakuwa unaangalia. Labda tu ni kuonyeshe kwenye hili tunaweza tukasoma kitabu cha Mwanzo ili nikupe uhakika zaidi ya kile ambacho nazungumza. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa kuna kitu hapo nataka ukione. Kwenye ushuhuda wake wa kwanza alishuhudia vile alivyolikuta kanisa liko chini kabisa ya vilindi. Na tukisoma habari ya Yona tunaona vile ambavyo Yona namna alivyomezwa na yule nyangumi chini ya vilindi. Manake kwenye ule moyo wa bahari. Wakati Yesu anakuja alishuka chini kabisa. Akasema kama vile ilivyokuwa ishara ya Yona ndivyo ambavyo mwana wa Adamu atakaa katika moyo wa nchi siku 3. Kwa ajili ya kuwatoa watu walioko. Kwa sababu shida kubwa ambayo imekuwepo, huu moyo wa nchi umekuwa ukimeza kanisa la Mungu. Yaani ile tunapozungumza moyo wa nchi tunazungumzia ile kuzimu inameza kanisa la Mungu.
Lakini Biblia inazungumza kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Lakini kanisa limewezwa kwa sababu limemezwa, na ndio maana Bwana anatuma watumishi wake. Kama hivi mtumishi wake anamfunulia hali ya kanisa lilivyo na mahali lilipo. Si rahisi sana watu kuelewa. Tunaposoma kwenye hiki kitabu tunaona kwamba wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, tunaona hapa kuna giza. Lile giza lilikuwa chini ya uso wa vilindi vya maji. Mtumishi wa Mungu mwanzoni kabisa anaona kanisa liko chini ya vilindi. Manaka aliona chini kabisa. Kanisa limefichwa huko. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye hii hoja, kuandama zile komenti za watu ambao wamekuwa wakilazimisha yule mwanamke bana ni Mama Samia, si kweli. Kwa sababu picha halisi, mara ya kwanza Mungu amemsemesha kuhusiana na kanisa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utagundua kwamba hii njonzi ni ile ya kwanza, lakini Mungu alileta kwa sura tofauti, ikiwa kama msisitizo wa kile ambacho Mungu alikuwa amekwisha kumsemesha. Kwa hiyo tuko naye hapa leo na tutaona mambo mengine mengi kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake, na nikukaribishe tu tuone hayo mambo ambayo Mungu ameandaa siku ya leo. Kwa sababu hapa tunapokuwa tunazungumza, na nimekueleza hapa na nimekusomea habari ya Yona, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yona sura ile ya 2, utaona Yona anavyoeleza. Kipindi cha nyuma hapo nilikuwa najaribu kufundisha maeneo matatu ambayo yanashika watu wa Mungu. Kwa hiyo unakuta kuna kuzimu, kuna dunia, alafu kuna eneo lingine ambalo ni mbinguni, yani mbingu. Hizi kama ni ulimwengu tatu ambazo Mungu aliziumba wakati anaumba mbingu na nchi. Ni maeneo kwenye yale mambo 7 ambayo yako hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, ambayo nijaribu kuyagusia nyuma kabisa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alipokuwa anaona mambo haya, alikuwa anaona namna ambavyo msingi wa kanisa na kanisa lenyewe lilipo. Akajaribu kuonyesha tafsiri halisi ya kanisa, kwamba sio yale majengo kule watu wanakoenda kumwabudu Mungu, lakini kanisa ni wewe mwenyewe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha zile nyaraka za Paulo kwa Wakorintho, anaonyesha kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo hekalu sio yale majengo. Yale ni majengo ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya kukumbushana na kualikana. Na kimsingi ibada sio zile tunazozifanya kule makanisani. Ibada inatakiwa iwe katika roho, kwa sababu Paulo anaonyesha, anasema mkisali kila wakati katika roho. Kwa hiyo watu wametengeneza siku maalum ambayo ndani yake wanaona ndio wanaweza kumfanyia Mungu ibada. Lakini tunapokuwa tunakusanyika kwenye hizi siku, labda ni Jumamosi, ni Jumapili, ni juma ngapi, ni kwa ajili ya kukumbushana tu. Ibada haiwezi ikawa hiyo. Kwa tunapozungumza haya mambo, ni mambo yaliyofichwa kidogo na watu hawawezi kuyafahamu. Kwa sababu kitabu kile cha Yohana, Biblia inaonyesha Yesu alikuwa anazungumza na yule mwanamke Msamaria, anaonyesha kwamba saa inakuja na ambayo ipo, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, si katika lile hekalu walikokuwa naenda Yerusalemu wala mlimani, lakini waabuduo katika roho watamwabudu Mungu katika roho. Waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho. Kwa hiyo haya mambo ni mambo yaliyofichwa na kanisa limefichwa hapo. Na kwa sababu hiyo, wakati anashuhudia ule ushuhuda wake, aliona kuna viongozi ambao wana fimbo. Yani wana fimbo, alafu kuna watu ambao ni kama watumwa, wanawaendesha na kuwatesa sana. Sasa kiufupi tu, hawa ni maaskofu, ni wachungaji, na wala usipeleke kwamba eti ni viongozi wa nchi, kwamba labda mawaziri, si wabunge wanawanyanyasa wananchi. Mungu amemuita mtumishi wake Selemani kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya taifa. Kwa sababu taifa limeshikwa na kanisa. Hatuwezi kujihangaisha kuombea taifa ikiwa kanisa lenyewe haliombewi.
kwa sababu wale wanaotawala, kama umeona kule nyuma nilionyesha kuhusiana na mambo ya utawala, kwamba siri ya utawala ni moja tu, kwamba kinachotawala mbingu ndizo zinazotawala. Na Mfalme Nebukadneza hakuelewa jambo hili, ndio maana alijikuta anatupwa. Nyakati 7 zilipita juu yake, maana yake miaka 7 ilipita juu yake akiwa anaishi kama mnyama, kwa sababu hakutambua Mungu ndiye anayetawala, maana yake mbingu ndizo zinazotawala. Kwa hiyo sisi, Yesu amekuja na ufalme. Ufalme wake Yesu haukuwa kwa ajili ya dunia hii. Ndio maana Herode alikuwa anafanya vita bure na Yesu. Yesu hakuwa na concept hiyo kwamba labda amekuja kumnyang'anya utawala wake. Sasa Yesu hawezi akazungumzia Mama Samia. Yesu hawezi akazungumzia sui Majaliwa, sui nani. Anazungumzia kanisa lake. Manake kanisa ndio lina uwezo, ambao limepewa ule uwezo, ile mamlaka. Kwa sababu anasema nimewapa mamlaka. Manake ule utisho aliokuwa anauona mtumishi wa Mungu, manake ni hali ya kanisa kwa sasa hivi limejikinai. Manake kwamba haliambiwi, kwa sababu watu wamesoma sana Biblia, wana PhD, wana masters, wana diploma. Kwa hiyo utawaambia nini wewe kijana tu ambaye haueleweki ulikotoka ni wapi? Kwa hiyo lazima kuna ubishi fulani ambao unakuwa unafanyika. Ndio maana umeona kuna comment zingine watu wanatukana tu. Lakini sisi tunashukuru, na si ajabu tukiona watu hawa, ndio tunaona upotevu wa kanisa lilikofika. Na kwa sababu Bwana ametupa jukumu hili, na sisi tutasimama na tuungane na watu wengine wote ambao ulimwenguni wanatufuatilia, na wale ambao tuko nao pamoja katika grupu letu, wale ambao tunafanya maombi kwa ajili ya kuombea kanisa la Mungu ili kuhakikisha linarudi katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi siku hii ya leo. Tuko na mtumishi wa Mungu tena, na anayo mambo anaenda kuyazungumza, na huu ni mwanzo tu, kwa sababu yako mambo mengi sana Mungu anataka tuyafanye, na ziko taratibu na mipango ambayo Bwana ametuwekea kwa ajili ya kulifuata kanisa. Manake kuna mikakati mikubwa ambayo Mungu anataka tusimame. Kwa hiyo ungana pamoja nasi, wewe ambaye unatufuatilia. Hakikisha unashare video hii na video zingine ambazo unaziona zinazokubariki kwa watu mbalimbali. Bwana akubariki sana. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili anaweza akaanza na maombi, alafu baadaye tukaendelea na kipindi chetu. Karibu mtumishi wa Mungu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alivyozungumza, amezungumza parefu, lakini sipende kurudia huko kabla sijaingia kwenye maombi. Ngoja tumuombe Mungu, alafu kipindi chetu Mungu wetu aliye hai akibariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, hakika wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu kila itwapo leo. Umetuwezesha tena Mungu kuonekana na kusimama Bwana kwa wakati huu wa leo. Hakika inaonekana kabisa kwamba ni siku iliyopangwa ili kusudi Bwana tuweze kukaa pamoja na wote ambao Mungu wanaotusikiliza, wanaotuangalia, wanaotufuatilia wote dunia nzima. Mungu aliye hai, tunauinua mkono wako kwa sasa ili kusudi Mungu uwe pamoja nasi tunapoendelea na kipindi hiki. Mkono wako na nguvu zako na nguvu ya Roho Mtakatifu izidi kuonekana pamoja nasi Bwana. Yako mambo ambayo Mungu uliotupa ndani yetu ili kusudi Mungu tuyaweze kuyawakilisha kwenye kanisa lako. Mungu aliye hai, na hizi ndo harakati ambazo Mungu zilizopo mpaka sasa hivi. Tupo Mungu, tumekaa kwa ajili ya kuwasilisha kile ambacho ulichotaka tukiwakilishe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuambatana pamoja nami. Amen. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu huyu unayemuona siku nyingi sana. Na hakika ni Mungu ndiye aliyenisaidia na pia aliyemsaidia kuwa karibu nami, na mimi pia kuwa karibu yake. Yako mambo mengi ambayo ni mazuri tunayoyaona kufikia hatua kama hii unayoisikia leo, unaopoona leo.
ni yeye hapa akafanya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka jana Mungu alinisemesha kuhusu habari ya ujumbe wa kanisa. Aliponisemesha kuhusu habari ya ujumbe wa kanisa, nilienda kwa mtumishi wa Mungu nikamuulizia kuhusu habari hii kama jinsi unavyoona ya kurusha ujumbe. Nikamwambia mambo kama haya kwa sababu ujumbe huu ulikuwa sio wa mtu mmoja, bali ni ujumbe wa kanisa la Mungu duniani kote. Ndivyo maelekezo ambayo Mungu alinipa, kwa sababu ingekuwa kwamba ni ujumbe wa sehemu moja, ningeenda tu kusimama hata kanisani nikazungumza hiki ambacho Mungu alichokuwa amenipa. Lakini kwa sababu ulikuwa ni ujumbe wa kanisa kwa dunia nzima, ambao hauna ubaguzi kwamba wewe ni wa dini gani, aidha wewe ni Mlomani, ni MICT, ni MEGT, ni MTAG, ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ujumbe ni kwa sababu ya watu wa Mungu wote ambao waliochaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtumishi wa Mungu akasimama akaniwezesha nikaonekana mtandaoni katika mitandao ya kijamii hii. Lakini baada ya hapo yako mambo ambayo Mungu aliniambia. Yako mambo ambayo Mungu aliniambia juu ya kanisa lake. Baada ya kunionyesha kanisa liliko mbali, akanipa mambo matatu niliyoyazungumza, niliyoyataja siku hiyo mtumishi wa Mungu. Lakini baada ya hapo pakatokea na mtafaruko kidogo, na ndio maana sikuweza tena kuonekana. Mtumishi wa Mungu akatembea, akaondoka, akaenda sehemu nyingine. Alipoenda nikabaki mimi kama jinsi nilivyo. Lakini yote ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu mimi ninajifunza na nimejifunza kwamba yote tunayoyafanya na tunayoyaona ni kwa sababu Mungu ametaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu Mungu anataka. Nimekuja kugundua hili, japokuwa nilileta malalamiko sana, nimlalamikia sana mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, yako mambo matatu tuliyowaambia watu wa Mungu, bado wanayatamani kuyasikiliza, lakini mpaka sasa hivi tumenyamaza. Tunafanyeje? Na kulingana na hali aliyokuwa nayo hakuwa na namna ya kufanya. Kumbe Mungu kuna mambo ambayo aliyopanga niyapitie tena, ili kusudi tunapokuja kukamilisha ujumbe ukamilike katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtumishi wa Mungu amezungumza hapa. Juzi nilikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja. Tulikuwa tumeenda naye mpaka kule Iringa, kama mliniona kwenye clip ya, kwa sababu kuna wengine wanatazama sehemu mbalimbali. Tulienda naye kwa sababu ya maombi. Baada ya kutangaza mbiu ya maombi, nikaona si vyema, kwa sababu hii ni kwa ajili ya watakatifu wote, ni kwa ajili ya kanisa la Mungu. Nikasema si vyema kutokwenda. Ikabidi niambatane na mtumishi wa Mungu, na ndio maana sikuweza kuonekana tena sana katika channel yetu hii. Nilionekana huko, tulitembea na mtumishi wa Mungu kwa sababu ana mission ya kutembea mikoa yote Tanzania, mikoa yote Tanzania. Tulianzia huko, tukaenda huko. Kwa kweli tumemshukuru Mungu. Tumemshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Turejee kwenye mada yetu, kwenye ujumbe ambao niliotoa. Mungu alinipa ujumbe huo, nikatoa ujumbe. Lakini nimepitia kuna comment nyingi sana ambazo watu wamecomment. Wametoa mawazo, mwingine anatoa mawazo, mwingine anasema kwamba tapeli hawa, mwingine anasema, wengine wanashukuru, wengine, yani kila mtu na mawazo yake jinsi alivyosema. Kuna mwingine tena akasema, mtumishi wa Mungu, ujumbe kama huu haupaswi kutoa live. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtumishi, ujumbe kama huu haupaswi kutolewa live. Kwa nini usinge utoa live? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sawa, kwa sababu ni mawazo. Yeye huyu alifikiri kwamba ni ujumbe wa kwangu. Mimi niko ninafuata maelekezo ya Mungu. Kama Mungu akinipa jambo kwa ajili ya mtu mmoja, ni lazima nimpelekee mtu mmoja.
Lakini kama Mungu amenipa ujumbe kwa ajili ya kanisa zima duniani, sina namna. Ni lazima ni upeleke ujumbe kulingana na maelekezo ya Mungu. Mtu wa Mungu. Lazima nipeleke ujumbe kulingana na maelekezo ya Mungu, si kwa ajili ya matakwa yangu. Na ndio maana nilimuomba mtumishi wa Mungu. Baada ya kuona komenti za watu wengi, nilimuomba mtumishi wa Mungu, nikamwambia mtumishi wa Mungu, ikiwezekana usiweke hata namba za sadaka. Kwa sababu unajua watu hawezi wakaona jinsi gani ambavyo una uchungu ndani ya moyo. Kwa sababu mimi ujumbe nilipoupata ukanijaza uchungu wa ajabu ndani ya moyo wangu. Nikapata uchungu mkubwa mno ndani ya moyo wangu. Kwanza yalikuwepo kama mabishano, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Mungu kuniletea habari ya ujumbe wa kanisa. Sio mara ya kwanza. Kwa wale wanaonifuatilia, sio mara ya kwanza. Na si tu katika kunifuatilia huko. Kuna wengine huku kwenye makanisa yetu haya mengine tuliokuwa tunasimama tunahubiri ujumbe huu. Ujumbe huu nimekuwa nikiutoa kwa watu wengi sana. Sio mara ya kwanza. Mungu ameanza zamani kunipa habari ya ujumbe wa kanisa la Mungu, kunishirikisha na kusema na kuniambia ili kusudi kanisa la Mungu liweze kurejea, kwa sababu kanisa la Mungu liko mbali sana. Lakini kwa sababu ya hekima na maarifa ya kibinadamu ndio yaliyonivunja. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie, yaweza kuwa ujumbe kama ungekuwa umeshasambaa, yaweza kuwa hata kanisa la Mungu lingekuwa limeshapatikana. Lakini kwa sababu naweza nikasema ya uchanga, naweza nikasema hivyo, ni kwa sababu ya uchanga Mungu analeta jambo, lakini nakimbia kwa mtumishi wa Mungu kwenda kupata chochote. Unaona? Nakimbia kwa watumishi wa Mungu na waelezea jinsi ilivyo kwamba Mungu amenitokea. Kama ilivyokuwa kwa Samueli. Kwa Samueli, yes. Mungu anamsemesha, anaenda kwa Eli. Unaona? Kwa hiyo mambo ambayo yanakuwa yapo. Unaona? Kwa Mungu alikuwa akiniambia ninaenda. Sasa nikienda kwa namna fulani inaonekana kabisa wazi kwamba mimi, wengine walikuwa nasema kwamba kwa baadaye unaweza ukawa msaliti. Unaona? Sasa nimekaa na kujiuliza kuhusu habari ya usaliti wangu uko wapi? Watu kama wapi? Wachungaji? Watumishi wa Mungu, wachungaji. Okay. Sawa kabisa. Manake mtumishi wa Mungu hapa anamaanisha kwamba amekuwa akienda, kwa mfano anaabudu mahala fulani, kwa namna ambavyo Mungu anamtumia na mambo aliyomwekea ndani, akiwa anasema alichokiona, wanamhofia kwamba huyu anaweza akawa msaliti. Inawezekana labda atafuta vyeo. Lakini ni Mungu ndo anampa ujumbe. Sasa afanyeje? Kwa hiyo ina maana hata kama akitaka kupewa nafasi, yani akipata nafasi, kwa mfano ni ana mzigo wa maombi. Kwa hiyo akitaka kutengeneza kikundi cha maombi kanisani, ili badala kwamba mchungaji afurahi kwa sababu amepata mtu ambaye anaweza akaleta sasa uamsho mahali pale, yule mchungaji anaogopa kwa sababu anaona kama huyu ana nguvu ya uamsho ndani, alafu watu wanamwandamia yeye. Sasa ndio anasema sasa kwamba ni watakuja kutusaliti. Kwa hiyo ni shida ambayo amekuwa akipitia mtumishi huyu. Sawa kabisa. Umezungumza kweli. Unaona? Kwa hiyo ukipewa ujumbe na Mungu kwa sababu ya ule uchanga tulioukulia, watu wa Mungu natamani mnielewe kabisa. Kwa sababu ya uchanga ule tuliokulia, tumekuwa tunalelewa kwenye ule uchanga. Kwa hiyo kwa kila kitu ambacho kilichokuwa kinakuja, Mungu anazungumza nami, niko mtuifu, napeleka ujumbe kwa mtu wa Mungu. Kwa wachungaji, sio mmoja. Sio mmoja. Kulingana na jinsi ambavyo Mungu ananipa mzigo ndani yangu, mtumishi wa Mungu. Kwa sababu anapoachia ujumbe ndani yangu, moyo wangu hautulii. Yani kiasi kwamba siwezi nikafanya chochote mpaka nipate suluhisho la ujumbe. Kama ni usingizi, unakata. Kama Mungu amekuletea ujumbe saa 6, ufahamu kwamba haulali mpaka saa 12. Unanielewa vizuri? Nataka mtu wa Mungu nielewe. Yani haulali, haufanyi chochote mpaka saa 12.
kwa namna ambavyo Mungu anavyouleta ujumbe kwa mziko, yani kwa uzito. Kuna namna fulani ya uzito mkubwa ndani. Kwa hiyo nikipeleka kwa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wengine wanasema hapana, upaswi kusema chochote. Wapo wengine hawaamini kuhusu habari ya unabii kabisa, na ni watumishi wa Mungu. Hawaamini habari ya mazungumzo na Mungu kabisa, ni watumishi wa Mungu. Wao wanaamini kile kilichoandikwa. Tofauti na ushuhuda, hakuna kitu kingine. Anaamini kilichoandikwa na kile alichofundishwa, bila kujua ya kwamba iko nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, anaweza akakuletea ujumbe ndani mwako ambao saa nyingine haumo kwenye maandiko. Na hii iko wazi. Jambo hili analolizungumza mtumishi wa Mungu ni dhahiri kwamba kuna maandiko matakatifu. Haya maandiko tunayoyaamini leo, watu walikuwa wanaishi na Mungu kama sisi, na walimsikia Mungu akiwa anazungumza, na yale waliokuwa wanayasikia kwa Mungu wakayaandikwa, yani yakarekodiwa maisha yao, ili baadaye sisi tuje tuyasome kama maandiko matakatifu. Sasa wakati Yesu anaondoka, alisema nitawaleteeni msaidizi, yawafaa ninyi mimi niondoke. Yule Roho atakapokuja atawakumbusha yote. Kwanza atatukumbusha yaliyoko huku kwenye Biblia aliyoyanena, atatukumbusha kwa sababu yako tayari. Alafu anasema atawapasha habari kwa mambo yajayo. Sasa mambo yajayo lazima tunapokuwa tunatembea kanisa kama kanisa, hizi ni nyakati ambazo kanisa linakuwa liko kwenye mwendelezo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo shetani anakuwa anayazalisha. Kuna mengine yaliyotabiriwa katika unabii ambayo tutayaona kwenye maandiko matakatifu, lakini yako mambo mengine ambayo si yote yaliyotabiriwa. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya unabii au Mungu kusema na watu, hii Mungu anasema na watu sana. Hata wachungaji wenyewe na wale walioenda Bible wanafahamu hilo, kwamba Mungu anaweza akasema na mtu wakati wowote. Kwa sababu kama itabidi sasa tufuate yote aliyoandikwa, manake kila ukiamka sasa niambie wewe nani aliyekwambia uwe askofu leo? Kwa sababu hakuna jina lako lililoandikwa kwenye Biblia kwamba wewe kuwa askofu. Unaona, au wewe uwe hivi, wewe uwe vile. Unaona, ni kitu lisikia kutoka kwa Mungu kwamba mimi natakiwa niwe mchungaji, natakiwa niwe askofu, na ukaisitii hiyo sauti ya Mungu. Unajua shida kubwa ni nini? Shida kubwa watu wamemkataa Mungu. Yaani wamegeuza elimu ya Mungu kuwa taaluma. Sasa manake kanisa liendelea kutembea kwenye sheria, lakini sio kwenye neema ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa sababu Roho wa Mungu hakuongozi nje, hata yale yaliyoandikwa Roho Mtakatifu atakuongoza ndani yake, hata kutoa nje. Sasa tunapomkataa Roho, manake tunakuwa mafarisayo. Ni kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anazungumza. Sawa kabisa. Unajua, mara ya kwanza mimi Mungu ananionyesha jinsi kanisa la Mungu liko mbali. Halafu akanitwika huu mzigo mimi kulirejesha kanisa la Mungu. Nililia sana. Nililia sana. Kwa sababu kitu cha kwanza kilichokuja ni kuangalia maisha yangu. Kwamba maisha yangu haya jinsi nilivyo, mimi hivi nilivyo, nitafanyeje? Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kilichokuja kwenye ufahamu wangu, najitazama elimu yangu mimi, naiona kama vile bado iko chini kuliko wale ninaowashuhudia. Nilipata hofu sana. Nikajiuliza, hata kama nikianza hii prosesi nitafikia wapi? Wapi? Nitafika wapi? Kwa sababu nikaanza kuangalia, wapo wakina Mwakasege, wapo wakina Magembe, wapo wakina nani huyu Mwamposa, wapo wakina nani, msikia nani yule TB Joshua, kina TB Joshua, wakina TB Joshua,
Unaona? Ambao ni watu wakubwa ambao Mungu ana uwezo wa kuzungumza nao sekunde. Kwa sababu na watu wakawaelewa kwa sekunde. Lakini mimi ni nani? Wewe ni nani mpaka Mungu anakutumia? Nitafanyeje? Kwa nini Mungu huu ujumbe usingepeleka kwa watu hao ambao walio maarufu? Ili kusudi ujumbe usisikike kwa haraka zaidi. Kwa haraka. Wapo na maaskofu na Gwajima wale wana sauti. Wako wana sauti. Kwa hiyo wakisema neno moja tu lazima linaenea ulimwengu mzima. Mimi ni nani? Kwa kweli niliingia mabishano makubwa sana na Mungu. Mimi nafahamu. Nahisi kwenye yale mabishano nahisi kama vile Mungu alinitunza. Kwa sababu hakika sikupaswa kubisha, kuweka mabishano. Hakutakiwa. Sikupaswa. Kwa sababu Mungu ndiye anayechunguza mioyo. Anayechunguza mioyo. Huyu amemweka kwa ajili ya hili. Yes. Huyu amemwekea hiki. Yes. Kwa sasa usiwe kama Musa kwamba sasa wewe unanituma mimi sina uwezo wa kunena. Unaona? Siwezi. Bwana anamwambia kwamba kwani nani anayewapa watu vinywa vya kunena? Kwa hiyo ina maana Mungu anatumia vitu vinyonge. Unaona? Anatumia pia vitu vyenye nguvu. Kwa hiyo sasa akikichagua kinyonge anataka yeye atukuzwe zaidi. Sawa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa inawezekana kulingana jinsi ulivyoanza kubishana na Mungu. Kuna namna Mungu alikuacha kwa muda. Naona Mungu alinitunza. Alikutunza. Sio tu kuniacha. Kwa sababu mtumishi wa Mungu niliyoyapitia baada ya hapo ni makubwa zaidi. Makubwa. Na pia ya kuniletea shida, uchungu. Ambayo pia tutakuja kuyaangalia kwenye vipindi vinavyokuja. Kwa sababu ukiangalia kwenye ule ushuhuda wako mtumishi, Mungu alikwambia sema ushuhuda wako. Sema ushuhuda wako. Na hayo mambo ambayo umekuwa ukinishuhudia. Na mimi ambao mengine nimeyashuhudia kwa sababu tumekuepo muda mrefu. Unaona? Kwa naamini kabisa kwamba Mungu alikuwa akinitunza. Ndio. Sasa baada ya kupata mambo ya kuniumiza, zungumza hivyo. Mambo ya kuniumiza kwa sababu nilipoweka yale mabishano lakini nikashangaa Mungu amefungua mlango. Mlango wa wewe ukawepo, mtumishi wa Mungu hapa akawepo kwa ajili ya kusambazia ulimwengu habari hii ambayo Mungu aliyokuwa ameniwekea mimi. Kwa sababu yani lengo la Mungu ni kulitafuta kanisa. Wala sio kwa jambo jingine. Yani Mungu amekuwa akizungumza na mimi kwa lengo moja, kwa kazi moja tu. Moja ya kulitafuta kanisa. Kwa sababu kanisa liko mbali. Mungu analichungulia halioni. Liko mbali sana. Na hii kwangu kwa wakati ule ilikuwa inakuja kabisa kwamba sio swala wala la kuzunguka parefu. Kwa sababu ni swala ambalo kila mtu analiona. Unaona? Yani swala ambalo kila mtu anafanyaje? Analiona. Wewe ni shuhuda kwamba tumekuwa tumezunguka sehemu tofauti. Tukitaka kukutana wachungaji vile ambavyo maaskofu walivyotengeneza, yani kwa mfano wewe kama unawataka watu walionao. Manake unahitaji kutoa fedha ili wakuletee watu. Sasa ni mambo ambayo kanisa liko wazi. Hata wao wenyewe maaskofu wanaelewa. Lakini hawezi kusema. Nikupe ushuhuda mmoja kabla sijaendelea. Ndio. Ulipoondoka pale nikataka nifanye mkutano. Niende sehemu nikafanye mkutano. Angalau hata wa nje. Unaona? Sasa nilipoenda mahali pale kwenda kuzungumza na watumishi wa Bwana. Nilipofika pale mtu wa Mungu. Ndio. Nikaonana na mtumishi wa Mungu mmoja. Kwamba niingilie mlango huo. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, cha kufanya ufanyeje? Hebu jaribu kuyaandikia barua makanisa yote kwamba una mkutano wa Injili. Una mkutano wa Injili. Unaona? Sasa nilipokuwa namwambia hivyo, cha kushangaza akaja akaniambia maneno ya ajabu kabisa. Akasema, mtumishi wa Mungu, usije ukadhani ya kwamba hawa watu watakuelewa hivi. Hawa watu watakuelewa hivi. Kila kitu ina mambo yake, ina kanuni zake. Ilibidi nimwambie kuna kanuni gani? Akasema watoe. Ili kusudi wakupe watu. Yaani wape hela. Kama unahitaji watu,
wape hela. Ni jambo ambalo likanipa shida sana. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine tunaenda kwenye mikutano kwenda kumsikiliza mtu fulani, mtumishi wa Mungu fulani, kumbe tayari wapo watu ambao ni wamiliki wetu. Wapo watu ambao ni wamiliki wetu, wameshatumiliki. Kwa hiyo mimi kuniruhusu ama washirika, tuzungumzie hilo kwa sababu ndio swali linaloeleweka. Eti tuzungumzie hilo, ile lugha, hiyo lugha. Kwa sababu washirika, kila mtu amejitengenezea washirika wake. Kwa hiyo hana namna ya kuwapeleka washirika wake kwa mtu mwingine bila kupata fedha. Anaona kama atakosa. Anaona kama vile atakosa. Na hii ni shida kubwa, kwamba shetani amekuja kuligawa kanisa kwa namna hiyo. Yes. Kwa sababu tukiangalia kwenye kile kipindi cha mitume, mitume hawakuwa na hivi kwamba Petro na washirika wake, Filipo na washirika wake. Filipo alikuwa akienda kuhubiri Injili, anamuita Paulo, Petro anakuja kuwabatiza. Unaona, Paulo pia naye vile vile alikuwa anarudi kwa kina Petro, akasema nisije kawa nimejitabisha bure. Lazima alienda kwa zile nguzo wale mitume. Kanisa linapokuwa limejitengenezea mifumo yake na mambo yake, kwamba hatuwezi kupeleka ujumbe kwa watu, kwa mfano labda dhehebu fulani, kwa sababu watu wametengeneza washirika kwamba hawa ni washirika wangu. Sawa kabisa. Manake hata Mungu yani anataka, yani kwa sababu tumetengeneza mazingira hayo, tunamzuia Mungu kusema na watu wake kupitia sehemu tofauti. Kwa sababu tukizungumzia kanisa tunazungumzia mwili wa Kristo, hatuzungumzii majengo. Ndio maana ya hii tafsiri, kwa sababu tafsiri imeanza kupotoshwa kwenye kanisa. Unasikia kanisa sijui la nini, kanisa la nini. Ili sasa kwamba mchungaji yule au askofu katika lile dhehebu akisema yeye ndo sauti ya mwisho, kwa sababu kanisa ni lile jengo linaloitwa, unaona, kasa kanisa fulani, lile kanisa linakuwa lile jina la hilo linaitwa kanisa, labda tuchukulie mfano labda kanisa la EAGT, labda kanisa la TAG. Sasa lile kanisa la TAG, yule askofu wake sasa au wale wachungaji wanapokuwa wanasema, kwa sababu yale majengo EAGT au TAG ndo tumeipa jina kuwa kanisa. Kwa hiyo sasa kanisa haliwi mtu. Sasa kama limeondolewa kuwa mtu, ni lazima wewe useme kama unasema sisi tuna misingi hii kwenye kanisa letu. Sasa kanisa lenu lipi? Kanisa ni wale watu. Maanake tukishaiondoa ile tafsiri pale kwa mtu, alafu mtu tunamuita yeye ni mshirika, alafu kanisa linakuwa ni lile jengo, hapo ndipo ugomvi mtumishi wa Mungu unaanzia. Ndio maana naona wanakuzuia. Lakini kama wakirudi kwenye ile dhana ya Mungu ambayo wewe pia Mungu amekupa kwamba kanisa ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo watakupa nafasi, kwa sababu watajua kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu umepewa nafasi katika mwili wa Kristo. Tuondokane na hii mitawanyiko kama ulivyosema kwamba huu ni mpango wa kipepo. Sawa kabisa. Yaani ile migawanyiko ni mipango ya kipepo. Kwa sababu tukirudi kwenye umoja tutaona matokeo makubwa na kanisa litatoka kule liliko. Sawa kabisa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu nimesema hivi. Nilipokuwa naangalia hivi, naona kabisa kwamba hiki kitu wala hakitachukua muda kuwaelezea watu, kwa sababu ni mashahidi. Ni mashahidi, wao wenyewe ni mashahidi. Unaona? Kwa maana kwamba halafu ukaja ushahidi kabisa naweza nikasema mfano hai sasa. Nilipoenda kule kwenda kuzungumza na mtumishi wa Mungu, nikiwa nahitaji nizungumze na watu, nifanye mkutano, fikisha ujumbe Mungu kwa sababu habari ya kufikisha ujumbe kwa njia hii ya mitandao ya kijamii imeshindikana. Nikaanza sasa kutafuta, kwa sababu kulingana na uchungu niliokuwa nao ndani, nikaanza kutafuta, lakini nilichokutana nacho lakini sikulaumu sana, kwa sababu Mungu alikuwa anataka anifundishe. Ni kweli. Au si tu kwa ajili yangu. Yaweza kuwa wapo watu wanaonitazama leo sasa hivi. Na wao pia wanajifunza kwa kupitia hili, ili kusudi kujulikana kwamba kanisa kweli la Mungu limepotea na halipo kabisa. Halipo kabisa. Liko mbali. Kwa sababu gani? Mungu aliponipa mambo matatu kwenye ile ya kwanza,
Ile mwaka juzi. Ile mwaka jana. Akanipa mambo matatu. Likiwemo na jambo moja la kanisa kujitambua. Kwa maana kwamba kanisa la Mungu halijitambui. Limemilikiwa na watu. Shahidi labda ni huku kwetu, lakini kwingine sijaelewa. Lakini natembea sana. Kwa maana kwamba mtumishi wa Mungu, either wewe upate ujumbe, tuashumu sasa kwamba wewe dini yako, tuseme hivyo, dini yako wewe ni TAG, yani Tanzania Assemblies of God. Sawa? Halafu ukapata nguvu ndani yako kwenda either AICT. Kwamba Mungu amekusemesha ndani yako uende AIC, upeleke ujumbe AICT. Halafu upeleke ujumbe huo kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji wako. Mchungaji, nina ujumbe wa kwenda AICT kwa pelekea ujumbe. Utaona jinsi ambavyo upingamizi unakuja. Na ndio maana nimesema kwamba labda tu katika maeneo ninayoishi. Lakini nimejaribu kutembelea na sehemu zingine, nimeiona hiyo ipo. Kwa maana kwamba hakuna mchanganyiko, hakuna naweza nikatumia lugha gani mtumishi wa Mungu? Hakuna muunganiko. Hakuna muunganiko kati ya WAIC au ushirikiano haupo kati ya WAIC ule umoja pamoja na TAG, EAGT pamoja na Anglikana pamoja na Wasabato. Ndio maana mtumishi wa Mungu unaona kuna migogoro kwenye baadhi ya dini hizi kubwa. Unaona kuna watumishi wanagawanyika. Hivyo unajua ni kwa nini? Yaani kunakuwa na mitikisiko mikubwa. Migogoro mingine yadumu mpaka miaka 7. Makanisa yanakatika. Unaona wameleta tuseme hayo mazehebu. Hayo sio makanisa. Tuseme kwamba zile dini, zile taasisi walizotengeneza zinakatika kwa sababu kila mtu anatafuta maslahi huko ndani. Kabisa. Hata akionekana kuna mtumishi wa Mungu ambaye ana kitu kama cha kwako. Ukitaka kuachilia ile fukuto la roho, hawezi kukubalika. Lazima ukukatae. Kama unavyoweza kuona, wewe mwenyewe ni shahidi, mambo mengine hatuwezi kuyazungumza. Umeona ukiwa na fukuto ndani, yani roho akiwa anakutahayarisha huku ndani ili useme kile ambacho Mungu anataka ukiseme, watasema wewe ni msaliti. Ni kweli, kwa sababu watasema. Alafu hii itakuonyesha kabisa kwamba wewe uko farume nyingine na wao wako farume nyingine. Wako sehemu nyingine mbali. Kwa sababu giza na nuru haziwezi kufanyaje? Zikachangamana. Sasa mimi Mungu alinipa huu ujumbe ili kusudi angalau basi watu wa Mungu muelewe, mjielewe kwamba nafasi yenu ni kubwa sana mbele za Mungu. Bado Mungu anawahitaji kwa hali na mali. Mungu anawahitaji sana. Yote yale mnayoyatamani, mnayoyataka, Mungu atawapa kabisa. Maadamu tu mkae na kujitambua. Ni kweli. Yani kanisa litakapokaa na kujitambua, mtaanza kuona mambo makubwa msiyoyajua. Na ndio mpango wa Mungu. Ndio mpango wa Mungu ulipo. Na ndio maana ujumbe kama huu na jumbe kama hizi ambazo mimi Mungu alinipa, tunaona comment za watu wengi. Namkumbuka jamaa mmoja alikomenti. Akasema, mtumishi wa Mungu, huu ujumbe haupaswi kuweka live. Upaswi kuweka live maombi haya. Unaona? Lakini hii ni kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba ujumbe tunaupeleka live kwa sababu yeye concept yake ni kwamba aliona kwamba kwa sababu ujumbe huu ni ujumbe ambao saa nyingine umevaa magunia. Alafu inaonekana unaomboleza, unamlilia Mungu. Sasa kwa nini uende live? Kwa nini usiombe tu sirini? Unajua kitu wasichokijua watu ni kwamba hii mitandao ya kijamii imekuja ili angalau, unaona yeye alivyosema huu ujumbe haukupashwa kuweka live. Maana yake kuna kitu amepokea. Umeshanielewa vizuri? Sawa kabisa. Kwa hiyo sasa akaelewa huu ujumbe ni wa namna gani usingeweka live. Yaani yeye tu mwenyewe akajua. Lakini usingeweka live, asinge comment, asingeuona. Unaona? Maana yake ni kwamba
kuna watu wengine ambao lazima tuwe na namna ya kuwafikia, kwa sababu Mungu amekupa kuliambia kanisa litubu. Sasa unaliambiaje? Kama Mungu amekupa kuvaa magunia ili wajue kama ni ishara mojawapo katika lile agizo Mungu amekupa. Yes. Na wakisha jua hivyo, lazima kanisa lijue sasa. Watu wengine wanafikiri labda kwamba ni kiki na ni mambo ambayo watu labda wanatafuta usanii fulani. Kuna mwingine amesema utapeli. Utapeli. Na ndio maana sasa, ili sasa kuonyesha kwamba sisi sio tapeli, tusiombe kabisa hata zile sadaka, kwamba hatuhitaji sadaka ya mtu. Kama ni kufanya kazi, kwa sababu sisi sio watu wa babaishaji. Sio watu ambao labda tunaenda kwa mtu tunaomba hela. Unaona? Yani ni kitu ambacho tunafanya kutokea ndani, na tukasema kwamba tusiweke hizi namba za sadaka ili sasa nikihubiri ujumbe wangu unielewe. Nisipokuomba sadaka wewe, kwa sababu nikikuomba sadaka nitakuwa mtumwa wako wewe. Kwa nini? Kwa sababu Paulo aliamua kuchukua hatua hii. Alikuwa mtume kama mitume wengine, lakini akasema mimi nitashona mahema. Mimi nitapiga kazi ili hao watu huu ujumbe nao upeleka uweze kuwafikia, kwa sababu watu wameibiwa. Yani hiyo ni moja ya kanisa limefichwa kwenye mashimo. Yani ninaona kila mtumishi anayeinuka, kwa sababu limeshaona wengi wa namna hiyo wanatafuta chakula kupitia kumtumikia Mungu. Yani wanamtumikia Mungu kwa matumbo. Anafikiri na sisi ni kaliba ya watu kama hao. Sawa kabisa. Unaona? Sasa sadaka yako usitume, unaona, alafu uone kama Mungu atatupungukia. Unaona, ili uondoe hilo neno la kusema hawa ni matapeli, labda wanataka kutapeli. Sasa matapeli nini? Ikiwa Mungu amekuwa akikutabisha, Mungu amekuwa akitutabisha kwa ajili ya utumishi huu, ili tumtumikie Mungu katika hiyo kona. Kwa hiyo sisi tumtumikie Mungu. Mungu anajua yeye ndiye atakayetulisha. Kama alivyoishi Elia, kunguru walimlisha watu wasiojulikana. Sio mpaka nianze kuomba sadaka wewe. Sawa kabisa. Ili mimi niishi. Sisi ni watu wa tofauti sana kwenye hili eneo. Ili sasa ujumbe uweze kufika na mataifa wapate kusikia kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako, amekiweka ndani yangu, ili tuweze kuwafikia watu, ni kuondoa hii situation ya sadaka. Na nataka niwaambie watu wa Mungu ya kwamba moyo wako wewe ulivyo ndicho Mungu anachokitaka. Utakapodiriki kujitoa sadaka, kumtafuta Mungu na kujua ukweli wa Mungu, ndicho Mungu anachokitaka. Na mengi zaidi utayaona pale wewe utakapotambua ya kwamba wewe ni nani na Mungu ana kusudi gani juu yako. Utayaona mengi. Mimi Mungu aliponiambia niliona mtumishi wa Mungu, niliona kanisa liko mbali. Liko mbali sana. Liko mbali mno. Kwa sababu hapa juzi hapa nilipomuona yule mwanamke, Mungu aliponionyesha kuhusu habari ya huyu mwanamke, nafikiri wengi wametaharuki sana. Imeleta taharuki. Limeleta shida kwa watu. Ukiangalia kwa kupitia komenti za watu, utaona mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, unapaswa utafasiri vizuri. Huu ujumbe unamhusu Rais Samia. Mwingine anasema huu ujumbe unaihusu serikali yetu hii tulionayo. Mtumishi wa Mungu, angalia usije angalia ukapoteza maana. Usije ukapoteza maana. Kwa sababu ujumbe wako unaonekana moja kwa moja unamlenga mama. Unamlenga mama. Unaona? Unamlenga mama. Kwa hiyo sasa angalia sana usije ukajikuta umepoteza ile maana ujumbe ambao Mungu amekupa. Lakini nataka nikwambie, sio wewe. Wewe sio wa kwanza kuhisi hivyo. Ni kweli. Na kabla ya hapo mtumishi wa Mungu, yani huyu sio wa kwanza. Kabla ya hapo umeenda kwa watu wengine. Ukauliza. Na hapo ikabidi wewe yule mtumishi yani kwa sentensi hii ikabidi urudi tena kwenye kuomba. Nirudi tena kuomba. Ili sasa ujue hakika ni nini. Ili hata unapoupeleka ule ujumbe iwe na hakika. Uwe na hakika na kile unachokizungumza. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ninapozungumza hili swala la mwanamke, nina hakika.
Kwa sababu ile mara ya kwanza nilipopeleka kwa mtumishi wa Mungu, kwanza alianza akanihurumia sana. Akasema, wewe kijana wewe, mbona Mungu anakupitisha kwenye mitihani migumu ya namna hii? Kwa sababu sioni mimi kama una lugha ya kupeleka huu ujumbe kwa muhusika. Kwa nini Mungu asingepeleka tu ujumbe moja kwa moja kwa muhusika? Anakutumia wewe, alafu ni mtu ambaye mdogo sana. Sioni haja na hata kama, ya wewe kupeleka huu ujumbe. Na hata kama kwa namna hiyo sasa, kwamba kwa mtawala sasa unaupelekaje? Kwa sababu tukiangalia ile kwamba basi tuseme ni Mama Samia sasa ndiye umepewa ujumbe wa Mama Samia. Hebu turudi sasa. Mama Samia tuseme labda yeye kwa dini sasa ni Muislamu. Unaona wewe ni Mkristo. Alafu unampelekea ujumbe kwamba atubu. Ni rahisi zaidi angekuwa ni shehe. Akamwendea akamwambia, mama, Mungu Allah anasema utubu. Sasa na wewe ulichokiona sasa kwamba, kwa sababu watu wanachokiangalia ni vile ulivyoona ule utisho wa mamlaka. Yule mtu kwamba ana utisho wa mamlaka. Unaona sasa namwendeaje huyu mtu? Ana utisho wa mamlaka. Unaona sasa ingekuwa hivyo, Mungu angezungumza na wewe na angekuonyesha sababu ya kosa la huyo mama. Kwa sababu kwenye maono yako hatusikii kama Mungu anakuambia atubu kwa sababu gani. Unaona? Kwa sababu gani? Unaona? Atubu kwa sababu ipi? Labda watu wataona, unajua kuna watu wamekuwa wakichambua sana utawala wa Rais Samia, wale ambao sisi hatuishi duniani kwanza. Ile ni jambo ambalo utakuwa unielewe. Duniani hapa tunapita. Hatuishi duniani. Yaani japo unatuona tuko duniani, lakini tuko dunia nyingine. Sawa. Tuko eneo tofauti kabisa na wewe. Sawa. Kuna watu wanamtegemea Rais Samia ili waweze kuishi, lakini sio sisi. Wanategemea hiyo. Lakini Yesu anasema kwamba ninyi si wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Na utawala Yesu aliyotupa na yale mamlaka sio ya dunia hii. Kwa sababu tukisema tuyalete yale mamlaka ya Kristo, hayaendani na hizi tawala. Wanatumia andiko moja ambalo Paulo alisema kwamba kila mtu aitii mamlaka iliyowekwa na Mungu. Ukiendelea kusoma hapo chini inaonyesha wazi kwamba mamlaka inayotoka kwa Mungu ina sifa zake. Kwanza haifurahii udhalimu. Si ndivyo? Haifurahii mabaya. Hiyo ni sifa. Hasa anaposema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, lazima uelewe anamaanisha nini. Na Paulo alikuwa ni mtu mwenye hila sana katika kuhubiri kwake. Kwa hiyo alipokuwa anapita kwa watawala, alikuwa na lugha za kumsababisha ili wasimletee fujo. Lakini alikuwa anajua nini anakifanya. Tukizungumzia kwa habari ya Mungu na utawala na watawala wa dunia hii, mbali sana. Kwanza hawamtambui Mungu. Tukisema tatu tuweke wazi mambo mezani. Hawamtambui Mungu kwa sababu gani? Hawampi heshima yake. Kwa sababu Mungu angepewa heshima yake na watawala ambao wanasema ni mamlaka imetoka kwa Mungu, rushwa zisingekuwepo. Miradi unayoiona leo hii ingekuwa inaisha kwa wakati. Kwa sababu kuna wezi wamejaa mle. Sawa. Kama nanielewa mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu hajishughulishi na hao. Yeye anachoshughulika ni kanisa lake. Ndio maana akakuonyesha namna yule mwanamke alivyo kwenye giza. Halafu anautisha mamlaka yule mwanamke. Sawa kabisa. Unaona? Uhalisia kanisa ni kitu cha ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tukiangalia kina Elia walikuwa wanawatikisa wafalme. Yaani walikuwa na uwezo wa kuzuia mvua na mvua isinyeshe kwa sababu Elia amesema. Amezungumza hili la rushwa. Kwa maana kwamba isingekuwepo rushwa. Sawa? Hata hizi za kuzuia rushwa zisingekuwepo. Kwa maana kwamba hizi TAKUKURU hizi hakika wa rushwa ipo. Na ndio maana Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusiwe wachambuzi sana kuhusu habari ya huko. Hayo ni ya ulimwengu mwingine. Ni dunia nyingine. Ambayo Mungu hakututuma sisi. Hatukutuma kwa ajili ya hayo. Japokuwa uwezo wa kuyachambua tunayo, lakini pia Mungu hakutupa mamlaka ya kuyachambua hayo. Naomba kabisa mtu wa Mungu uelewe. Hakutupa nafasi ya kuyachambua hayo. Na anajaribu, yani Mungu anatupa tu kusudi tuweze kuona na kulimulikia kanisa kwa hali ya namna ya kipekee ili kusudi lijitambue. Kwa Mungu aliponionyesha kuhusu habari hiyo ya mwanamke,
watu wamekuwa wakizani ya kwamba ujumbe huu unamhusu mtawala wa nchi hii. Lakini kitu kingine, mtu wa Mungu, nataka nikwambie jambo moja, kwamba ujumbe huu haupo kwa ajili ya nchi hii tu peke yake. Hapana. Upo kwa ajili ya ulimwengu mzima. Upo kwa ajili ya mtu ambaye aliyemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na akapewa sifa ya kuwa yeye ni kanisa la Mungu. Yaani nakupa uhalisia kama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa akinipa. Alikuwa akinitazamisha, nikiona naona, nikitazama na tazama. Haupo kwa ajili ya aidha ya serikali ya Tanzania, upo kwa ajili ya kanisa. Nataka niwaondoe wasiwasi watu ambao mliokuwa na wasiwasi juu ya hilo pia. Nataka niwaondoe wasiwasi hilo, kwamba Mungu ana mpango na kanisa lake, kanisa la kwake. Japokuwa nchi, taifa tunapaswa kuliombea, kwa sababu kanisa likisimama kuiombea nchi kama mengineyo. Na ndio maana unaona kuna wakati mwingine tunajitoa kwenda kuombea nchi, kwa sababu ni kama mengineyo. Kanisa kwanza lipatikane. Ndio. Kipindi chetu mtumishi wa Mungu leo kimeendelea sana. Tutaendelea kipindi kinachofuata. Tunakomea hapa kwa leo. Mungu aliniambia neno moja kuhusu habari ya mwanamke huyu, kuhusu habari ya kanisa, kuzungumza kuhusu habari ya ushuhuda wa kwangu ambao Mungu alionifanyia. Kwa hiyo hata kama tunakomea hapa kwa leo, tutaendelea ili kusudi uweze kujua makusudi ya Mungu ni yapi. Lakini kikubwa ambacho nataka nikuache nacho ni moja. Nilizungumza, fuatilia sana kuhusu habari ya kanisa. Nilizungumza japokuwa kwa kifupi habari ya kanisa. Fuatilia sana. Fuatilia yako maandiko. Fuatilia katika maandiko. Mungu atakusaidia sana na atakusaidia sana. Naomba tuombe pamoja na wewe. Hapo ulipo, ikiwezekana nyanyua mkono wako, ikusudi ni ishara ya kwamba tuko pamoja mimi na wewe. Tuombe. Mungu wetu uliye hai, hakika tunakushukuru kwa kipindi hiki, kwa sababu Mungu ni wewe. Umetuwezesha kukaa katika kipindi hiki tukiwa sisi pamoja na huyu anayetusikiliza leo, ili kusudi apate kujitambua, kwa sababu anaamini kwa kusikia. Na sisi Mungu, kwa maneno hayo hayo uliyotupa, nasi tunampa leo, ili kusudi Bwana akapate kujitambua na akatambue nafasi ya kwake, na akazidi kutambua ya kwamba yeye ni muhimu katika ufalme wako, ili kusudi asiwe na namna ya kuogopa katika kutafuta uso wako. Bwana Mungu aliye hai, tunakushukuru. Uweza wote Mungu tunautamka na tunautaka kutoka kwako, wala sio kwa kitu kingine ila ni kwako. Tuwezeshe sasa Mungu wetu aliye hai, ili kusudi Mungu, kwa kila ambacho Mungu ulichokusudia kifanyike, Mungu tuwezeshe kifanyike. Tuko mahali hapa hata sisi Mungu tunahitaji neema yako hii, nguvu yako hii, ili kusudi Bwana tunapoendelea na shuhuda hizi, tunapoendelea na kitu ulichotupa kukiwasilisha sehemu sahihi ambapo Mungu ulipotaka kiende, tuwezeshe Bwana uliye hai. Hakika Mungu, bila mkono wako hatuwezi Bwana kusogea, kama jinsi ambavyo Musa ili swala liliona toka mapema ya kwamba usipoondoka pamoja naye, akasema ya kwamba usimchukue. Hata sisi Mungu tunahitaji twende pamoja na wewe katika swala hili. Tunahitaji twende na uso wako. Usituache Mungu aliye hai. Endelea kuwa pamoja nasi, tutie nguvu. Japokuwa mambo mengi yanatokea, vipingamizi vingi vinatokea, maswali mengi yanatokea, lakini kwa sababu uko pamoja nasi ndani ya mioyo yetu, na unayesimama ni wewe wala sio sisi, Mungu tuwezeshe Bwana wetu aliye hai. Naamini ya kwamba Mungu hakika utatenda hivyo. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Endelea kuwa pamoja nasi kufuatilia katika channel yetu hii, ili kusudi uzidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Haya ni kwa ajili ya moyo wako, ni kwa ajili ya kwako binafsi, kwa sababu unapojitambua utafundisha na wengine na utamuona Mungu zaidi na zaidi. Mungu akubariki na ubarikiwe na Bwana.